Ai, makaratasi ni ya nini? Hii makaratasi ni ya kuweka kwa choo. Na tishu? Tishu, sili nikuambia wambia baba yako wakuachia pesa za kununua tishu, za kununua kwa mwakale kadogo na huku sikia, huku mkumbusha. Ai. Hii ndio mnatumia. Ai. Nuhu na nunuanga vitu huku? Pana. Itakuwa soft vizuri sana. Haya, mama masi, aki sija kuona. Leo sija kuona, hata asubuhi niko na shindua kwani uko wapi? Sasa, ati nimehera. Ah, asanti yaki. Ati naenda wapi mama masi? Naenda mkutano ya maji. Imagine walinichagua, nikuwa member. Usijali, hatutakuanga sana shida za maji. Nitakuwa nikililia hii side yetu ya plot 6, 7, 8 na 10. Eh. Na nikuuliza mama masi. Jana, kwa nini? Bethe, nimefurahia sana. Niliona uliuza zile ambayo ulichukua pale. Mpaka ukapata pesa za kurudisha masi shule. Sio nasikia amefurahi? Ulimtengenezea mkango? He, nilisikia huko kumenukia mafuta na kitunguu nikajua. Iyo! Iyo lazima ikuwe ni masi anatengeneza mafuta yake ya kurudisha shule. Unajua hii gathari ya izangi kukulika saa zingine bila mafuta. Anyway. Wapoi? Wapoi? Eh? Undona mama Karoli asubuhi akitoka? Eh? Enda kwa nyumba wamboi. Rudi kwa nyumba. Na usisahau kufungia kuku nikienda sawa? Sawa. Na uangalia kazi metaga? Mm. Mama siya buli kujize. Na unajua, unanisaidianga sana. Sasa na mimi nikasema juu napenda kunisaidia napenda pia kuangalia venye unakaa. You know napenda kukujulia hali, nikiona kitu ikienda hivi ama ikienda hivi kombo, najua. Unajua msichana wako wa kazi, ule uliandika juzi, na hata sijui kwa nini ulimuandika, lakini ni sawa. Jana ulikuwa umetuma msichana wako pale kale kakibanda kako pale plot 4 kwa kona. Nilimpata hapo. Na nikajua ni wewe tu umemtuma juu sasa anafanya nini? Alikuwa ananunua vitunguu ndio. Sasa, nikasema mtiti yako zinapenda kununua maziwa hiyo kibanda sana. Juu maziwa hayo ikuangi bebatizwa, hainanga mazina mingi. Sasa, alikuwa anaongea na msichana mwingine hapo. Nacho nikuambia, awa msichana wakazi wapendi kusimama, kunyamaza. Nikasikia akisema ati, unajua, jana, nikitoka inje, nikikamua, nikiwapo inje, nikitoka inje, nikikamua nyumba, juu masi alirudi shule, baba Karo alitoka kwa nyumba, akakuja, akanisalimia alafu akanifanya sasa nikashindwa. Mimi nilishtuka. Lakini unafikiria baba Karo unafikiria anaweza fanya hivyo msichana wako wa kazi? Alafu akasema ati alafu venye nilisimama chup venye niligonga akanikuna hapa kwa mkono akinisalimia. Nikashindwa. Yaani hizi tabia hizi makaratasi unajua mizacho. Si chafu. Alimfanya hivi. Sasa ni usiseme lakini uangalie msichana wako wa kazi. Anyway, wacha niende. Aki na mama si tafadhali. Hiyo ujua nikusaidia nimekusaidia. Kwa hivyo, uangalie msichana sana wako wa kazi. Sawa. Hata si ndio mama Karo anapika. Ah, baba, hata tutaongea. Enda, bye, tutaona kwa heri. Haya, sasa mama Karo ndio unarudi. Wacha kama umefungua. Ndiyo kuku ziingia zote, unajua juzi ulifunga gate, kuku zangu mbili zikabaki nje. Hapana, na uambie Karo saidie leo wambu hii, wazifungia pamoja. Zako ni, nilisikia kuku zako wazitagi, kwani nilini umefanya haki, ama uzipatisha kuna ya kutosha, hati zangu nizo zinazimalizia. We, zangu paka nazipatia nganyama, wacha hivyo unasema. What? Naenda mkutano. Unaona venye nimeng'ara? Kwa hiyo uniambie nimeng'ara. Unaona venye unakuanga na wivu? Unaona venye unakuanga na nimekuambia mara unakuanga na wivu. Acha nikuambie juu hata unataka kujua. Leo ninaenda mkutano ya maji. Walinichukua kwa hivyo hautakuwa na shida ya maji. Waboy? Eh? Nitaacha hizi hapa juu ninachelewa. Sawa kuziweka kwa choo. Na pia kesho ukisahau kuitisha kukuambia babako akuachie pesa za tishu. Magazeti na makaratasi, sawa? Sawa.